Ni nini? Ni mtoto anataka kuongea na wewe. Aya, mweke. Ryan! Mweja baba. Hapo ni wapi? Ha? Iyo kiti ni ya wapi? Sini kwa kwangu. Oh, sijui vitu zako vile zinakaa makas. Cheki. Kwani naweza chukua picha ya mtu niweke kwa ukuta yangu? Wacha kuwa peti, weka Ryan kwa simu. So mimi unaniacha nihangaike na mtoto, wewe unanunua viti mpya ndio ufresha wa mama kwa nyumba, si ndio? Si nimekutumia pesa juzi. Pesa ngapi? Si nimekutumia 45,000 ulipe school fee. Sasa 45,000 ndio unataka sasa kushinda huku ukitangazia watu? Tukupatie microphone. Cheki, Lydia, this is not about us. Weka Ryan kwa simu tafadhali. Na mbona uko bedroom na ni usiku? Huh? Oh, sasa umeficha mama kwa bedroom, si ndio? Umeficha mama kwa bedroom uende uongee na mtoto wangu mbele ya mama wengine, si ndio? Cheki Lydia, ibue karani kwa simu na niwestia time niko na vitu zingine za kufanya. Hata usinisumbue ndio ukatafuta mtoto wako huko. Ni nini? Endelea kuzunguka na mama na mtoto ni mgonjwa. Sasa mama wa gani? Mimi si niko job. Rani mgonjwa wapi? Umempeleka OC? Nimpeleke OC nikalipe na njugu na niwoko na kadi. Sasa tena kadi mlikuwa mmewacha kwangu? Utajuaje na ulisahau na kuanga na mtoto? Lydia, huyu si ni Ryan nasikia hapo akicheza? Ulikuwa unataka akufe ndio uamini ni mgonjwa? Okay, mkoosi wapi basi nikuje? Ukuje ufanye nini? Wewe ndio daktari? Ama siku hizi umekuwa pastor unaombea watu wanapona? Lydia, cheki. Kama hujapeleka mtu hiyo hosi, wacha mimi mwenyewe nikuje nimpeleke kama ni mgonjwa. Ukuje umpeleke hosi juu mimi nilikuwa nimpeleke kwa mganga? Ebu wacha upuzi, nitumie pesa nipeleke mtoto hospitali ama uende ukamuokote huko kwa mochari. Ni nini? Kisha natukujia saa ngapi? Kwa kujia? Ama sio kesho ulisema kuna sleepover? Sleepover hiko, but sinira na mkujia. Mimi mtoto wangu hawezi lala kwa mtu sijui kama siko. What do you mean mtu ujui? Sirana anakuja kwangu na mimi baba yake. Eh, but you are a stranger to me. Cheki Lydia, usianze tena kuleta drama stories za sleepover. Oh, so unataka ubebe mtoto wangu ndio uende huko kwa muintroduce kwa mama, "Oh, this is my son, this is my son." Lydia, si unajua vizuri sana Ryan akikuja kwangu anakuangana nani? Nani kwa one bedroom? So kama unajua ni one bedroom, wewe unakuja kulala wapi? Nakuja kulala kwa hiyo kitanda. Unasikia? Na kesho uko hapa saa 10 na kama ukuji, uniambie niende kwa baby shower ya Karo. Ah. Ni nini? Lydia, ni email gani inatumiwa na shule? What do you mean? Si shule imenitumia hapa email ya sijui 17,000 shillings fully paid school fees. So? Si ulikuwa umeniambia hapa ati school fees ni 45,000, ukanitumia mpaka structure na nikakutumia. Juu mwenye umfanyisha hiyo homework, halipwi? He? Eh? Mwenye uende hiyo mchanga ya CBC, halipwi? Ati? Hiyo kizungu unasikianga akiongea hapo, unafikiria na uanga nani nayo kwa nyumba? Na hizo good manners unashindanga hapa ukisema ako nazo? Nani amemfunza? Lydia, unanicharge parenting? Na sijasema snacks. Snacks ulikosha niitisha pesa hapa nikakutumia? Ulinitumia pesa ya kuendea? Ha? Na hiyo nana niyo nifungulie mami, nifungulie mami. Usinisumbue wewe. Hai. Yani,